jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya unga wa sembe ni muendelezo wa video za ujasiriamali zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Unapotaka kuanzisha biashara ya unga wa sembe, kuna changamoto mbalimbali ambazo utakutana nazo. Moja ya hizo changamoto ni jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya unga wa sembe. Ni muhimu kufahamu kuwa biashara ya unga wa sembe huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo, uamuzi wowote utakaofanya ni muhimu kuanza kumfikiria mteja. Kabla hujafanya uchaguzi wa wateja wa biashara ya unga wa sembe, ni vizuri kwanza utafakari aina ya wateja wa biashara ya unga wa sembe. Kuna aina kuu nne za wateja wa biashara ya unga wa sembe ambazo ni kama ifuatavyo. Moja, maduka ya rejareja ya unga wa sembe. Mbili, maduka ya jumla ya unga wa sembe. Tatu, taasisi za serikali na binafsi kama vile shule, majeshi, hospitali na kadhalika. Na nne ni wanunuzi wa rejareja wa madukani. Video hii inaeleza jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya unga wa sembe kutokana na makundi hayo manne ya wateja ya unga wa sembe. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Unaweza pia kuangalia video zetu nyingine za ujasiriamali kupitia YouTube channel ya Ali Mwambola. Kutambua fursa ya kufanya biashara ya unga wa sembe. Fursa ya kufanya biashara ya unga wa sembe ni kitu gani? Mafanikio ya biashara ya unga wa sembe yoyote kwa kiasi kikubwa hutegemea kuwepo kwa wateja wa hiyo biashara ya unga wa sembe. Bila ya wateja, biashara ya unga wa sembe haiwezi kustawi kabisa, na kuna uwezekano mkubwa wa hiyo biashara kufilisika. Sasa, ni jambo gani la muhimu inabidi utekeleze ili biashara ya unga wa sembe iwe na wateja wa kutosha? Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza kwa makini changamoto za wateja na kuzigeuza kuwa fursa ya wewe kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Ili kupata wateja wengi, inabidi ufahamu matakwa ya wateja. Inapotokea matakwa ya wateja hayatekelezi, ina maana kuwa wateja wanakumbana na changamoto. Kama unataka kuwavutia wateja, inabidi uwe na ufumbuzi wa kutatua changamoto zao. Kwa hiyo, changamoto za wateja ni fursa kwa mjasiriamali kufanya biashara ya unga wa sembe kwa kuhakikisha unaondoa hizo changamoto za wateja. Changamoto za wateja wa unga wa sembe. Wakati unafanya utafiti wa kutambua changamoto za wateja, ndio wakati unavyoweza kufahamu aina ya wateja wa unga wa sembe wa kuwachagua. Baadhi ya changamoto zinazowakabili wateja ni kama zifuatazo. Moja, kukosekana kwa duka la unga wa sembe kwenye eneo linalohusika. Mbili, upungufu wa bidhaa ya unga wa sembe kwenye eneo linalohusika. Tatu, huduma isiyoridhisha kwa wateja wa unga wa sembe. Na nne, bei za bidhaa za unga wa sembe ambazo ziko juu sana. Sasa hebu tuangalie uchaguzi wa wateja wa biashara ya unga wa sembe. Uchaguzi wa wateja wa unga wa sembe hutegemea fursa inayojitokeza eneo fulani na uwezo wa mjasiriamali kutoa huduma inayokidhi matakwa ya wateja. Uchaguzi wa kwanza ni maduka ya rejareja ya unga wa sembe. Kama utachagua kundi hili la wateja, itabidi uwe na mtaji wa kutosha wa kuwahudumia wateja. Haya ni maduka ya rejareja ambayo yanahitaji unga kila wakati. Hivyo inabidi uwe na mtaji wa kutosha ili hayo maduka yasikose bidhaa ya unga wakati wote. Uchaguzi wa maduka ya jumla ya unga wa sembe. Kama utachagua kundi hili la wateja, itabidi uwe na mtaji mkubwa zaidi
na ikiwezekana inabidi uchukue mkopo kutoka benki. Maduka ya jumla ya unga wa sembe mahitaji yao ni makubwa sana, kwa kuwa wao ndio wanauza unga kwenye maduka ya rejareja. Hivyo inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kifedha ili hayo maduka yasikose bidhaa ya unga wa sembe wakati wote. Namba tatu ni uchaguzi wa taasisi za serikali na watu binafsi. Kama utachagua kundi hili la wateja, itabidi uwe na mtaji mkubwa zaidi, na ikiwezekana inabidi uchukue pia mkopo kutoka benki. Taasisi za serikali na za binafsi zina mahitaji makubwa ya unga wa sembe ili kukidhi idadi kubwa ya walaji wao wa unga wa sembe. Hivyo inabidi uwe na uwezo mkubwa wa kifedha ili hizo taasisi zisikose bidhaa ya unga wa sembe wakati wote. Namba nne ni kundi la wanunuzi wa unga wa sembe wa rejareja. Kama utachagua kundi hili la wateja, uhitaji kuwa na mtaji wa kutosha wa kuhudumia hawa wateja. Hapa ni kuwa unamiliki duka la rejareja ambalo unauza unga wa sembe kwa wateja wadogo wadogo. Hata hivyo, inabidi uwe na mtaji wa kutosha kuhakikisha unga wa sembe haukosekani dukani kwako. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kuchagua wateja wa unga wa sembe. Kama wewe umeanzisha biashara ya unga wa sembe, tungependa kufahamu jinsi ulivyochagua aina ya wateja wa unga wa sembe. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya jifunze ujasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu za Tan Business Channel. Asante na karibu tena.